Kwa majina naitwa Johnson Kireru Mwangi. Mimi ni mfanyabiashara katika kaunti ya Nakuru. Na ningetaka kuongea mambo ya BBI. BBI means Building Bridges Initiative. Hii ni ubadilishaji wa katiba katika nchi yetu ya Kenya. Hii ni proposals ambazo zikuja na BBI. BBI ilikuja after the committee that was tasked yenye ilipewa hiyo kazi after the hard after Uhuru Muigai Kenyatta kuwa na handshake na honorable Raila Amolo Odinga. So they appointed a committee ambayo ilikuja na propose kadha wa kadha, na ningetaka kusema ya kwamba na niulize wananchi watofautishe sana siasa za 2022 the urais na BBI. BBI ni kubadilisha katiba. Kwa hivyo hii inafaa kuwa tofauti sana, maanake hii ni kitu itakuwa, lakini uchaguzi itakuja na itaisha. Kwa hivyo katika BBI kuna proposal sama mandokezo ambayo imetokea after the committee ilienda kwa ground. Kuna proposals kadha wa kadha na ni mzuri na mingi za kusaidia. Kati ya hizo proposals kuna part ambayo imesema ubadilishaji wa sheria, legislative proposals, ambayo kwamba ya kwanza ningetaka kuguzia tu kidogo kuhusu Public Management Act. Amesema hiyo sheria ibadilishwe ya kwamba itaiwekwe mikakati ama hatua ambazo zitachukuliwa wa wafanyikazi wa serikali kama the accountants wenye wanahusika na kuhandle pesa ya raia, wakuwe hatua ambazo watapochukuliwa wanapo misuse hiyo pesa. Ya pili, imedokezea kwamba kuwe na ubadilisho wa sheria kwa Public Finance Act ambayo imesema Auditor General apewe nguvu ya kuajiri wafanyikazi wake, na pia akuwe na nguvu, ndio atakuwa na nguvu ya kuchunguza projects ama miradi ambazo zimefanyika na zimeripiwa, ya kwamba zilifanyiwa zikiwa sawa, zililipwa zikiwa sawa, ili hali isikuwe ililipwa hewa. Kwa hivyo hiyo ni tunaona ni one of the proposal, good proposal. Tena imeongea mambo ya Higher Education Act ambayo imesema wale ambao wanafunzi wetu ambao wamepewa loan ya HELB wapewe muda mpaka wa miaka 4 mpaka wakati watakuwa wanapata mshahara ya kwanza, na pia iondolee interest loan ambao hawajapata ajira ama income mpaka wakati watakapata. Kwa hivyo hizi sheria ambazo ziko ndani ya BBI nitakuwa nikiendelea kuwaeleza mengi yaliyo ndani ya BBI. Tena kuna kipande ambayo kinasema kuna ongezeko la wabunge, na hili jambo naona ni mzuri sababu inaleta watu wakuwe represented, at least wakuwe represented fairly, sababu kiangalia kama vile tulivyo sasa, kuna eneo bunge zingine ziko na watu wachache sana kuliko zingine. Kwa hivyo wakigawio pesa huwa wanagawio sawa. Kwa hivyo ikiongezo italeta mgao wa watu wengi kuwa represented na mbunge moja, ilhali ile mgao ni moja. Kwa hivyo hii mgao itakuweko, itakuwa ina represent watu wachache. Na kumekuwa malalamishi ya kwamba ati mbunge atakuja na mishahara zake na matumizi yake. Hata ukihesabu, ukichukua kwa mfano, mbunge hupatiwa milioni 100 kwa mwaka, na tunajua kwamba mshahara yake ni milioni 1 kwa mwezi moja. Kwa hivyo kwa mwaka moja ni milioni 12. Kwa hivyo hiyo hiyo eneo la bunge ambalo limeundwa ama limekuwa created likipatia milioni 100, hata itumie milioni 12 za mbunge, hizi zingine 8 million zitaenda kwa maendeleo.
na kama kuna CD, kuna basari, hao watoto watapata mgao kubwa kuliko venye walikuwa wanapata mbeleni. Kwa hivyo kuna mambo mingi sana ndani ya BBI ambao nitakuwa nikiwaeleza kwa upole ukifuata YouTube channel yangu, nitakuwa nikikuelezea mengi kuhusu BBI.